Yes. Karibuni sana. Sante. Munieleze sasa, muko muko aje? Sisi tuko salama. Makampia meanza vizuri? Tumeanza. Watoto wenu wako salama? Yes. Asante sana. Asante. Very good. Na we mwenyewe? Niko shwari. Vizuri. Nangangana? Nangangana. Vizuri. Yeah. Kenya ni kungangana. Eh, kabisa. Ndio. Mambo ni kuhustle. Nasukumana kabisa kweli kweli. Nzuri. Hapo ukisema unangangana basi unatia hofu. Kungangana ni katika viwango. Kila mtu anangangana na hali yake. Na inakubalika. Kila mtu na hali yake. Nzuri. Yeah. Nilipata mahali ngine nikaambiwa mapema ni best. Mapema ndio best. Ndio best, yeah. Yeah. Kwaje? Eh? Kwa rais mekwaje? Ndakueleza. Tunaweza kuongea kando. Yeah. Kibarua ni kibarua. Yeah. Lakini nashukuru Mungu. Asante. Sio vile ulivyotarajia. Eh? Sio vile ulivyotarajia. No, nilikuwa naelewa tu. Kwa vile ilivyo. Yeah. Yeah.